Christian? No, Kiria. Muri Kiria? Christian, no. Kakati, zendi mwagizi wa mwagizi. Uli conductor? Siyam. Siyam, conductor. Deliver wali? Deliver, jareva, mwere siyam. Chufa, nyenjaka. Kajiva, kajaja. Kajiva. Try to kudeka, wenge rumu. Aje, soyo. Ate gwi. No mazi. Nice. Soda. Amuro kujimani. But and the boy wa busoma passioni. Nice. Chiri mbisai. Wazali wangu gumuli magosi ngo kwa. Waza labas. Echi jo chimani. Ndivula la. Oli mukugu. Oli jo oli wali tabati amuruzo. Window. Fucking money. Order with the cash. Order with the cash. Yes, order with the cash.